dai seama unii sau unii vreau da. Sana kwa simu yako kitu ambayo inajulikana kama screen protector. Screen protector tunakupa betri 100, earphone 100, charger 100, simu 100. Inajulikana kama 3D, yani inakava kio yako yote, hadi hata simu yako ikianguka chini haitapasuka kio cha ndani ama ikiscratchiwa. Auga petra
100, yapo ni 100, chaja 100, yapo 100. Wakaaji wa hili eneo ni sisi tumeweza kuwatembelea, tunajulikana. Kipochi 100 karibu customer 100 100 kibo 100 line ya Telecom ni bure, Airtel ni bure, karibu ni customer 50 kipochi 50 kipochi 50 kipochi 50 Thank you.